أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين حبيبنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا ربي لفرصة ينجينك تجالي الله سبحانه وتعالى tuweze kukumbushana yaliyokuwa ya kheri tuyashike na yaliyokuwa mabaya tuyaache ya rabbi ndugu wapenzi mada yetu leo kupanga mwisho wako binadamu mwanadamu ana mwisho wake kama ilivyokuwa kwa kila kitu kina mwisho lakini je tumeufikiria mwisho wetu na vipi tuufikirie vipi tuupange ili uwe mzuri sote tunaomba mwisho mwema husnul lkhawatima lakini kuomba tu bila kupanga inawezekana la haiwezekani kila kitu kina mipango kila kitu kina matayarisho ukitaka kwenda kazini unajitayarisha ukitaka kusafiri unajitayarisha unapanga mambo yako kwa hivyo na kila kitu kina mipango yake kuishi duniani kuna mipango yake kuitengeneza siku yako ya kuondoka pia kuna mipango yake na namna yake na ni kitu muhimu zaidi kutayarisha mwisho wetu kuliko kushughulika na mipango ya kila siku na kila mwezi na kila mwaka allah subhana wa taala pia akatueleza nini kufanya maana tutarudi kwake na nini katuwekea na yeye pia katupangia mwisho wetu huko tukifika maana kaufikiria mwisho wetu utakuja na anajua utakuja akatuambia na kila siku mwenzetu akiondoka tunasema inna lillahi inna ilaihi rajiun tunajua tulikotoka tutarudi lakini binadamu akashughulika na dunia na mambo na harakati nyingi na nyingine hata sio za kheri mabio yanayokwendewa na vitu tunavyokusanya mpaka mwenyezi Mungu anatuuliza takathur hata zuttumu maqabir muko mnakusanya mnakusanya mpaka mfike makaburini tena ukaone ulioyakusanya ama ni kidogo ama hayana maana allah katuandalia vingi na katueleza kwa sababu anataka tufikie mahala pazuri tuishi maisha ya milele yaliyokuwa bora kuliko haya tulionayo kwa hivyo katutayarishia katufikiria mwisho wetu na sura nyingi zimetueleza yale aliyotuandalia aliowaandalia wake wema Mungu inshallah ndio sisi sura Baqara aya 25 anasema wabashir ladhina amanu wabashirie wale walioamini na wakatenda mema wamila salihati wana nene tuzisome hizo aya kwa macho ya moyoni na tuzisikilize hizo aya kwa masikio ya moyoni tujue ni bishara gani allah anatupa hapa tukija surati Yasin aya ya sin, 55 mpaka 58 anasema hum azwajuhum fi dhilalin alalaraiki muttakiun waona wake zao wa, watarudi na wataingia kwenye mahala bora zaidi kuliko duniani surati Waqi'a ndugu wapenzi mengi walioandaliwa huo ni sat ao shaaanaba31 mengi watakayoyapata pia tuzisome hizi aya tukizipitia tulizopewa bishara nzuri za hayo mambo huko mwisho tutakaokwenda kuyapata na kuyaona aya nyingi sana pia zinatueleza kesho tukifika huko kwa allah subhanahu wataala sio waislamu anasema waumini ina lmutakina innal lmutaina innal lmutaqina inna inna kila mahali wenye takwa wenye kumwamini allah wenye kufuata amri wenye kufanya walioamrishwa na wenye kuacha waliokatazwa ndio hivi tujitayarishe kwa kila mara tufanye khairati nyingi na hakuna kheri kubwa kwa huyu binadamu kama tabia zake akhlaq islamia tabia za kiislamu uchamungu wa kweli so uchamungu wa kuvaa nguo na uchamungu wa kuswali tu na kusoma lakini mengine ukayakoroga uchamungu ambao utakuzuia machafu kuyafanya na kuyaendea wewe mwenyewe bila kulazimishwa wala kuona tab ya raha yale mema unaoyafanya na mazuri maana hatujui dakika yetu ya kuondoka duniani itakuja lini itakuja vipi itakuja wapi kwa hivyo waumini wamepewa bishara nyingi nzuri waislamu waumini walioamini wa ibada fi alislam ni kila tunalofanya ndugu wapenzi sio tu kuswali na, kus na kufunga na kutoa zaka na kwenda haji na mengineyo lakini kila kitu ni ibada kila kitu ni muhimu kwetu tukiangalia tunakifanya kwa ajili ya nini hal tuna radhi za allah ndani ya hilo tunalolifanya hayo tunaoyasema tunaoyatazama jifikirie umesimama mbele ya allah subhanahu wa taala wakti umefika vipi utapenda hisabu yako na malipo yako yawe uhisabiwe vipi hisaba ni yasira hisabu nzuri nyepesi alafu uende maskani yanayokupendeza mazuri kama tunavyosoma kwenye qurani na zaidi bado hiyo ni tunasoma allah anatupa tasji anatutia hamu tu ya thamani yale kwa hivyo ikiwa umesimama mbele ya allah vipi unataka iwe mambo, mambo yako hesabu yako malipo yako maisha ya dunia ni kujipanga kwa ajili ya akhirah

kakupa ni mtihani vipi utatumia ona kisas ya nabii yusuf alaihi salam kwenye qurani kimeanza kwa kutueleza yale yatakayompitia mwisho huko aya zimeanza kwa ndoto aliyoyota kuwa ndugi zake na babake na mamake wanamsujudia haya yakatokea mwisho wa kisas lakini yale yaliyokuja katikati Ilikuwa kwanza hayakuelezwa kwa hivyo hatukujua atakayopitia wala hayakuzungumzwa mwanzo wa, wa aya kwa hivyo sisi pia tumeambiwa ishini duniani lakini mufanye mazuri na mwenyezimungu katueleza yale ambayo tutayapata hakuna mmoja wetu alioletewa barua akaambiwa kesho utaumwa kesho kutwa utaanguka sijui siku fulani utapata homa utapata nini utapata maradhi utapata mtihani wa hivi na vile lakini allah katueleza yale aliyotuandalia kesho akhira na akatuambia vipi tutayapata tukae karibu ya allah subhanahu wataala kikweli tufanye tulioamrishwa kwenye qurani yote amo kitabu chetu kimoja lakini kimekusanya kila kitu juu ya maisha yetu ya hapa na kesho na hata yale yaliyowapitia waliokuwa kabla yetu pia tumeelezwa sio kwa kuwa tuyasome tu lakini iwe ibra kwetu iwe funzo kwetu tufikirie walipitia hivi ikawa hivi walifanya hivi ikawa vile yote yaliyokuja kwa nabii yusuf baadaye ilikuwa ni katika kumpandisha daraja hakujua ye kama atatiwa kisimani na ndugi zake hakujua kama atauzwa awe mtumwa hakujua kama atachukuliwa nyumba ya waziri hakujua kama visa vya yule mwanamke vitampitia wala hakufikiria kama ataingia jela lakini yote akampitia ni mitihani tukumbuke huyu ni nabi huyu ni kipenzi katika vipenzi vya allah lakini vipi alipitia mambo yote hayo ndio na sisi tusome kwenye visa vyao na wote hata mtume hata sallallahu alaihi wasallam mengi kapitia kwenye maisha yake lakini anajua mwisho atarudi kwa allah ndio maisha ya milele na ya raha iliyokamilika dua kubwa tunaomba fi ihdina fisalasirat ustaim ni hidi Mungu kwenye njia yako tunaiomba katika sala za faridha mara 17 wapenzi na bado sala za sunna tunazidi kuomba dua hiyo hiyo lakini mushkila kwa kuwa hatufikirii mwisho wetu tukimaliza kuomba ile duaa halafu tunafanya yale yaliyokuwa kinyume na hiyo dua yenyewe tunaomba njia iliyonyoka na tukimaliza kuswali tukafuata njia ya iblis tukafuata njia za watu ambao wanatupoteza tukawaamini wao zaidi tukawaogopa tukasema watakasirika vipi nsimsikilize fulani na fulani tukasahau yale aliyotuahid allah subhanahu wataala tukafikiri mwisho wetu huko mbali wangapi walilala hawakuamka wangapi waliosimama hawakukaa lakini wakaanguka wamekufa na kila siku tunayaona na pia dua kubwa aliyotufunza mtume sallallahu alaihi wasallam wasalam na ni aya kwenye qurani yasema tuiombe sana rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan waqina adhaban nar hatuombi tu ya dunia tunaomba ya dunia yaliyokuwa mazuri na ya akhirah yaliyokuwa mazuri na huko akhira mungu atuepushe na moto kwa hivyo yote hii ukiomba fikiria nini umeomba

basi je sisi tunaufikiria mwisho wetu ili tufuate amri za allah kwa kila tunalolifanya unafikiria kuwa linaweza kuwa ndio la mwisho hilo iwe amali yoyote iwe kazi yoyote maneno yoyote iwe maneno hiyo ya mwisho tufuate amri za allah Subhanahu wa wataala tufe kwenye taa tufe kwenye mambo yanayomridhi allah subhanahu wataala husnu lkhatima au ni dunia tu na mambo yake yaliyotushughulisha na hatujali kama ni halali wala haramu lakini sisi tunayafanya la binadamu anataka afikiriwe tumepewa akili tukawa viumbe bora katika viumbe walioumbwa tutumie akili zetu kwa kufikiria kabla ya kusema kabla ya kutizama kabla ya kufanya kabla ya kwenda maana kisha inakuja kuwa balaa kufa kwenye zilzali au baharini au motoni au wapi wanasema unakufa shahidi sah lakini ni maisha gani ulikuwa nayo au wapi ulikuwa nini ulikuwa unafanya wakati hiyo nakama ilivyoshuka

mwenyezi mungu hana sifa ya dhulma wala sifa ya kupendelea anatupenda sote waja wake lakini anawapenda zaidi wenye kufanya kheri anawapenda zaidi na zaidi waliokosa na wakatubu wakarudi kwake kwa hivyo lazima tujue tulitubu kwa dhambi zetu tulifanya mazuri ulikuwa wapi ulikuwa unafanya nini wakti hiyo balaa ilipokuja iwe ni zilzali iwe ni mafuriko iwe ni moto iwe ni chochote na kama ikija kwenye ardhi sote tutakwenda lakini mambo yako huko mbele kwa hivyo saa yote taka tufikirie mwisho wetu maana utakuja tu hauna wasiwasi ulioyapanga ya kesho yanaweza yasiwe Uliwapanga ya mwakani yakaweza yasiwe ukawa hupo tena ushaondoka lakini kuondoka tutaondoka dakika yoyote ni siri yake allah subhanahu wataala hakuna anayejua na hata tungejua isingekuwa kheri ungeziji labda kubabaika tazama pale unapokwenda interview ya kazi tazama pale watoto wako wanapokuwa na mtihani shule vipi wanakuwa siku kabla ya mtihani au siku ile ya mtihani au wewe siku ile unakwenda interview si so, unakuwa unababaika nawe ulikuwa unajua siku fulani mtihani unakuja siku fulani nakwenda interview au siku fulani ya mwisho mwisho unababaika hujui ufanye nini hujui usome nini hujui utayarishe nini basi je leo ingekuwa tutajua kuwa siku fulani saa fulani unaondoka unafikiri itakuwa bora la kwa hivyo ameshatuambia zamani kullu nafsin dha'ikatul maut kila nafsi itaonja na tunayaona mauti ni yapi hauendi leo kesho ukarudi hauendi baada ya miezi ukarudi tena ukafanya yale uliyokuwa umeacha ukiondoka ndio umeondoka hakuna kurudi nyuma kwa hivyo leo tuko hai tufikirie mwisho wetu kila dakika ndio maana mtume sala alaihi wasallam anasema nasema kumbukeni mauti kumbukeni kile kinachoondosha raha ya dunia ambacho ni mauti hakuna anayetaka kufa hakuna kufa wala hakuna anayeomba kufa lakini ni kitu kitatupitia sote madhali tumekuja duniani na kurudi kwa allah tutarudi hakuna wasiwasi utakwenda wapi utabaki wapi tunaijua kuwa tunajijua tutaondoka hapa japo hatujui ni lini lakini tunajua tutaondoka dakika ya pili hatuijui itakuja vipi itakuwa vipi tutakuwa vipi ni ile dakika ulionayo tu au sekondi ulionayo ya pili hauijui ni siri kubwa ya allah basi mbona bado hatutaki kutubu kwa dhambi zetu hatutaki kuacha mabaya tulioyashikilia tunaona bado mimi nifanye nifanye itakuja time mi nitatubu hii time umeiweka wapi hali ni yako time unaipeleka wewe la au ni allah subhana wataala anapeleka masaa yake hatutaki kutubu hatutaki kusameheana hatutaki kuregesha haki za watu na kufanya mema hatutaki kuongeza mema wala kufanya mema lakini mabaya kila siku tunayaongeza na wabaya wa dunia binadamu waliokuwa wabaya kwenye hii dunia kila siku wanavumbua vitu vilivyokuwa havina maana wanavileta na watu wanababaika navyo yote sababu nini tumesahau mwisho wetu tumesahau mauti Raha na raha tulizoandaliwa allah subhanahu tunaona raha tunapoisoma qurani tukaelezwa vipi janna nzuri vyakula vyake nguo zake nini tutapata vipi itakuwa lakini binadamu dakika akielekeza uso kwenye dunia akasahau kila kitu akaona yeye ameshafika hapa madhali ana nyumba kubwa ana nyumba kumi ana nyumba tatu ana magari na mapesa na watoto na marafiki kazi zinamwendea akasahau kuwa ataondoka dakika tu kwa hivyo lazima tukumbuke mauti tukikumbuka mauti tutakumbuka kuwa dunia ni siku chache na tukiondoka haturudi tena lakini tunaendelea mbele kwenye maisha ya kweli tunamwomba allah subhanahu wataala atujalie ya rabbi wenye kufikiria mema na kufikiria mwisho mwema na kufanya yaliyokuwa yatatupeleka kwenye njia ya kheri ili tufe vizuri tupate husnu lkhatima allah awe radhi na sisi kabla hatujaondoka duniani na naye huko atupe yale aliyotoandalia mazuri mazuri ya milele alamin